Yes, hello guys. Welcome on my YouTube channel. Nataka kumwambia kwamba nashanganga sana. You know, mtu akipokuwa na shida anakuwa rafiki yako sana. Anataka usaidizi wako, lakini wewe ukiwa na shida anaanza kutoroka. Anakuwa mbali sana na wewe kwa sababu anajua kwamba ni kama utamwamkisa shida. Sijui ni kwa utamwamkisa shida ama itakuwa namna gani. Lakini my friend, always appreciate God. Shukuru tu Mungu kwa sababu unaishi. Shukuru tu Mungu kwa sababu you are just still alive and you are just focusing to make it happen in future. So then don't never fear anything that happens in your life. Maybe it has a reason. What is that's why it's just happening like that. So I'm just here to tell you that never give up. Never give up in any situation that you might be facing. But God is with you. You will make it. So guys, make sure that you subscribe to my YouTube channel, like the video, share, and also comment.